Jambo la kwanza wataangalia kama kulikuwa na ile transparency, kama hizo server zilikuwa zimewekwa wazi na matokeo ambayo yanatoka kule chini mpaka juu yanatofautiana ama yanaenda sambamba. Jambo la pili ile wataangalia ni ile percentage ya votes. Ndio tumeambiwa mambo ya 0.0. Kwa hivyo sikuko pia itaangalia hapo iweze kutua kura ambazo zilipigwa ambazo votes ni ngapi. Ile ambazo zilikuwa ni zile ambazo ziliharibika ni kura ngapi. Kwa hivyo itaweza kujumuisha haya matokeo na iweze kupata hesabu. Na pia iangalie kama katiba iliweza kufuatwa na tume ya uchaguzi wakati wa kupiga kura. Kama kulikuwa na ile walifuata ile vipengele ambavyo vimewekwa na katiba ili mwishowe waje waweze kutangaza haya matokeo. Na pia itaangalia kwamba wakati wa kufanya final tally, nani ndio ana uwezo wa kuweza kusoma haya matokeo? Ni hawa commissioners ama ni chairman wa ile commission ambaye ana uwezo kufanya kulingana na katiba?